nimemwacha kwa nyumba vizuri, nikamwambia acha niende mto, yeye akaniambia ni sawa. Mimi after kurudi nikapata yuko. And then nikapigia mzee wangu simu, nikamwambia mama amepotea simuoni, and then akakuja ndio tukaanza kumtafuta. Tukaona venye tutafanya, tutaenda tu kwa kitu ya polisi, tuende tu report kama kuna mwenye atampata, tukapeana pia namba and then tupigiwe simu. Oh. Yeah. Oh, okay. Mm. Bukam. Mimi ndio tu nimebaki. Pia akamwambia well done my daughter, but please after this delete these messages. Sitaki kitu yote inaweza kuja kuonyeshana ni wewe ulifanya hii. Siwezi taka kuona jela. Ha? Pia namwambia mom, everything nimeifanya tu kwa utaratibu. I hope this goes well. Kwanza especially hii nyumba, kwanza especially hii nyumba, kwanza tulia, tulia, hapana, hebu kiasi, achana nayo, utanitama, hapana, hapana, utanitama mangu leo, achana nayo, hapana, mimi sijui pali yako, mimi sijui pali yako, wako wapi, mbona imesema hivyo, achana na simu yangu, utanipa. Ni couple director. Nipe hii, nipe hii, nipe hii, nipe hii tafadhali. Sawa. Sawa, sawa, sawa. Hi, excuse. Saseni? Mko salama eh? Yeah. So naitwa Stano. Nafanya real estate documentaries eh? Okay. So that means nafanya na shoot na recording nyumba zile kali, either ziko vacant ama labda they are for sale. Eh? And then from there, I get commission of which I share with people. So today we have a camera there and we are documenting in this area. So nilikuwa natafuta any person mwenye anaweza nielezea penye labda kuna vacant house, three bedroom kuendelea, either an apartment or an own compound, that would be okay for us. Eh? So I would wish if you can maybe recommend me to any house, I'll be so happy. That's what actually tunaangalia leo. Okay, kwa sasa. Yeah. Tumekusaidia lakini haiwezekani. Na shida mahali. Ah, haiwezekani kwa nini? Actually hii kitu ina taking the least time. Like unatuchukua, tunaenda penye location iko, unatuonyesha hiyo nyumba, tunarecord even for like 20 minutes peke yake, we post online, we take your information. And you get something from there. Okay. And it's good money because actually commission tunagawana 50%, 50%. Okay. Yeah. Sisi wanyeji wa huku. Eh. Ila tunatatizo tunatafuta mwenye. Hata kama hamuyuko wa huku, mnaweza tuelezea kwenu kwenye mmetoka, pia huko tukuja turecord. Huko pia maybe nikitafuta baadaye nitakuelezea. Oh. Hamuna hata labda rafiki yenye mnajua labda ako na vacant pahali. Rafiki nao. Ndio siku kumbuka kuna mahali lakini kesha bukio kwanza pale nafasi labda kaongea na manager wa nyumba I think I'll be so happy for that. Are you guys a couple? Because I have a surprise for you. Naam. You are a couple eh? Yes. So can I surprise you guys? So yes. We also do family content Okay. Like we meet people like you, either they are married or they are dating, then from there at least we have a session with you guys. You talk to us, we also talk to you guys, at least to educate somebody out there on how to be successful in marriages and relationships. Okay. And actually our shows only last 4-5 minutes. We'll be so happy for you guys. If you give us that 1 minute. We can go, ne? Yeah. Can we just maybe naona mkiharakisha kwani mnaenda wapi? Mmoja wenu. No. Hebu kidogo, can I mic you guys up? No. Oh. So. Mm-hmm. Aya. Sipia ni kuweka mic. Unasema mmoja wenu amepotea? No. I'm not understanding. So sasa hivi mnaenda wapi? Tunatembea tu tukitafuta sotano kama naweza kuwa na ujumbe kumhusu. Na I'm not understanding. Hebu ni explain nielewe.
like mamake amepotea. So tumeenda kila kituo ya polisi, tumeripoti, tunaenda tukiripoti tuone kama tutampata. Oh, I'm sorry. Thanks. So like mama amepotea. Amepotea aje? Rabone. Lini alipotea? Amepotea 3 days ago. Oh, 3 days ago. No. Aje? Siwezi eleza hapo juu nilikuwa job. Ndio nimerudi leo. Nikifika kwa nyumba napata habari alipotea na nikwenye chama na nichamke kwa nyumba. Na niambia pia aliendea na aliendea mtoto shuleni. Masaa 10 hivi. Sasa kurudi akamkosa. Na labda atakupea ujumbe kuhusu mwenye alipotea. Wow. This one looks different kidogo na what we do. But I think we can give you an opportunity maybe. Just as taka ni waeke hapa na your mommy is missing, yes. That will not be good at all, eh? Oh. Maybe I give you an opportunity labda mueleze venye anakaa na pia labda mtu labda anaweza muona. So unasema you are not around, yes. Ndio merudi leo. Then kurudi ya wife ndio akakwambia your mommy is missing, yes. So what's your name? My name is Felix Chin. Fred. Felix. Oh, Felix. No. And you? Edna. Oh, Edna. So, Edna na Felix. No. I can give you an opportunity, maybe mueleze watu, like alipotea aje nini. Okay. Asante. Asante wa kupea nafasi. Naomba. So, this is Pastor Show Media. So, unfortunately, we don't do this. Eh? Yes. But we can give you an opportunity, maybe tukipost show zetu, tutaweka hii pale mwanzo, then maybe after that you can send you. Yeah. Okay. Niko na ujumbe kwa wananchi walio mkiona mamangu, mnipeshie ujumbe kwa hii namba 07. So, anakaaje? Kwanza ni mrefu kidogo, mweusi pia. Mrefu kidogo, mweusi. Mweusi. Mhm. Ni mnafanana? Naam, tunafanana kidogo, sio sana. Mhm. Lakini ni mnene. Okay. Na. Au ni mnene? No. Okay. Pia saa zingine sije amepoteza ufahamu kidogo. Anapoteza ufahamu. Oh, mentally she's not that okay. Yes. Sometimes. Oh, sir. Not every time. Not every time, but kisha meza doctor. No doubt nampea. Kisha meza anatuliza, lakini asipomeza narudi tena. Oh. Sorry. Sasa kwa nini atamwona? Tanipishie ujumbe. Yeah. So masema akipotea alikuwa amevaa aje? Kwanza alikuwa amevaa hapo ni sisi mimi nilitoka nyumbani siku tatu zilizopita. Labda mke atakuelezea. Hakuna mtu alikuwa home. Mwenye alikuwa home ndio alimwambia. Yeah, anaweza elezea. Alikuwa amevaa aje yote siku yenyewe alipotea? Alikuwa amevaa top ya white, skirt ya black na alikuwa amesonga piece. Oh, piece. Eh? Yeah. Na unasema anapoteza ufahamu ndivyo Felix anasema. Anapotezanga. So hiyo time mimi nimemwacha kwa nyumba vizuri, nikamwambia acha niende mto, yeye akaniambia ni sawa. Mimi after kurudi nikapata yuko. And then nikapigia mzee wangu simu, nikamwambia mama amepotea simuoni. And then akakuja ndio tukaanza kumtafuta. Tukaona venye tutafanya, tutaenda tu kwa kituo ya polisi, twende tu report kama kuna mwenye atampata. Tukapeana pia namba and then tupigiwe simu. Oh. Yeah. Oh, okay. Mm. Ebu kam. So there is an issue hapa. Yes. So hii video mukiedit, mutakat, then ata kutumia picha. Yes. Mukiedit, ndiyo. Anasema the mommy is missing na anasema mentally hakuangi okay. Kuna wakati mentally anakuwa disturbed kidogo, si ndio? So anasema hebu rudieni nini? Rudieni venye nakaa ni tall. Ni mrefu kidogo hivi. Mweusi pia. Alafu ni mnene. Yeah. Na kama mpotelea amevaa nguo ya white, skirt ya black na kashuka pisi. So, si hata picha utaweka hapo ya mama. Wadu wanasema, mentally yanakuanga disturbed kidogo. So, kumbuke. So, okay. So, sahi walikuwa naenda.
So hiyo anasema wanaenda walimetoka kumtafuta bado anaendelea kumtafuta. Actually tumetoka kituo kupeana report hivi. Sasa tunapiga nini? Tukitafuta tunaangalia tu kila mahali. Nini case tumuone ama napeana pia ujumbe kwa kila mtu tukuta naye. Sio sitakumbuka eh? Takumbuka. Sawa. So I think people will really help you to find her. Yeah. And I'm very sorry for that. Thanks. Kuna kitu Edna ulikuwa na niele. Umesema ni Edna ama mm-hmm. Redna? Edna. Edna. Eh. Kuna kitu ulikuwa unasema. Eh. Unasema ndio apotee. Eh. You are the two of you kwa home. Eh, tulikuwa sisi wawili kwa nyumba. Mnaishi kwa ghorofa ama kwa nini? Mm-mm. Tunakaa tu apartment yetu tu. Hakuna mtu mwingine yako. Yeah. Nyumba yenu yani. Mhm. Kwa hope ni kwenu. Naam, ni kwangu. Oh. Kwenu na dada alikuwa hapo. Dada yupo ndani alishapokea. Ah? Alishapaka alikufa kitambo. Oh, pole. So like mlikuwa the two of you, sio? Yeah. Then wewe uka. Mimi nikatoka kuendea mtoi, mimi kukuja sikumpata. Then nikapigia bwanangu simu nikamwambia sipati mam. Ndio akatoka job and then akakuja. Mtoi alikuwa anamwenda wapi? Shule. Mhm. Mm. Shule. Eh. Na ukitoka ukitoka like alikuwa aje kia mentally? Alikuwa sawa. Sasa unajua uwezi jua time yenye uanga na chizi, uwezi jua ni saa ngapi juu kuna drugs uanga tunampea. Yeah. Mm. But nilisahau kumpea hiyo time and then nikatoka. Mm. Yeah. Oh, kuna dawa zenye yeye? Eh, kuna dawa yeye umeza. Daily ama ni anamezanga daily? Oh, daily. Yeah. Okay, kunajua kuna shida mingi sana za akili. Kuna bipolar, kuna hizi nini magonjwa tu. Ni ugonjwa gani hasa yenye uko na ya akili? Ni bipolar. Oh, bipolar. No. Oh. Poleni. So, I think tutaangalia mambo, si ndio? Yeah. Na then tutapost, mtatuachia details zenu. Tuziweke pale and after that, mm-hmm. Maybe tutampata. Mimi niko sure kitumia media tutampata, si ndio? Yes. But kuna kitu Edna unasema. Yeah. Wanasema 3 days ago, si ndio? Uh-huh. Mimi nikipiga hesabu because as we are recording this, uh-huh. Today's on a leo ni Tuesday. No. So 3 days ago was on a Sunday. Yeah. Yes. Ulikuwa unaendea mtoto shule gani? Mwingine hapo inajitanga Gudo. Haya. Na anakujanga na gari, mimi namchukuanga kwa barabara. Unamchukua. Yeah. So kuna swali yenye nakuuliza na kuanga day school. Ako nini? Ni private. Ni mtoi, ya. Ni mdogo. Ni private. Eh. Lakini huwa anaenda nyumbani kila siku. Yeah. So, alikuwa anafanya nini shule on a Sunday? Chana, nitamsaidia hapo kidogo. Si wewe unasema ukwa. Sikuna. So, wacha ni muulize swali. Nafahamu tu kidogo juu. Kidogo tu, wacha anijibu. So, mtoi alikuwa anafanya nini shule? Kuna Sunday. Mtoi kuna staff walikuwa waende wafanye huko shule on Sunday masaa ya 8. So na mimi akaniambia wameambiwa waende, sasa utachilia mtoi aende. Juu kuna gari wanakuja wanapikiwa alafu mimi namchukua. Okay. Dina. On a Sunday. Yeah. Masaa ya saa ngapi? Masaa ya saa nane nauliza. Yeah. Na mama alipotea saa ngapi? Saa hapo sijui venye nilitoka, mimi nilimpata yuko. Haya. Kitu ingine. Yeah. Na assume. Ni kama hii nyumba, si ndio? Sinika hii nyumba. So, gari inakujanga mpaka wapi? Kwa gate, si ndio? Ingiangi kwa gate juu, hiyo barabara ijatengene. Inakujanga kwa hiyo mlango? Ikujangi yangi hapo. Inakuanga like distance inatosha na aje. Hebu niambia Felix, kutoka penye gari nafika nga mwisho na penye nyumba iko. Uza kwa 1 kilometer hivi. 1 kilometer? No. Oh, kumpaka kwa nyumba iko. Najua njia ni togo. Sa yezi fika piyezi pika kwenye kingia hivi. Sasa mwanangu kando, tafuna muendea. Okay. Is there anything you know about the missing your mom?
Sijui. Sijajua jondi mzee wangu saa tuna andi atulali atupati usingizi. Tunashindwa tunaweza mtoa wapi. Saa zote tu tuko na stress kwa nyumba. Kwanza kuna picha nyingine yake tumeweka hapo tunakaa tukiuliza guy mom ulienda wapi? Hatujui sasa kama alikufa ama alienda wapi? Hatujui. Andi kukula ni shinda yenyewe. Unaona? Saa zingine tunakaa nikaa tusikizane na mzee wangu. Tunaulizana ni aje. Sasa unapata saa zingine amelala sitting, nimelala bedroom. Unaona? Ni kama sasa tunaanza andi kuseparate juu ya mom. Juu ako na stress sana. Anauliza mbona nilienda nikamwacha? Na mbona sikufunga andi gate? So, what are you doing at work on a Sunday? On Sunday? Kuna tu... Because nimesikia, kama naweza kumbuka hapo previously venye umesema, umesema umekuja leo actually. No. Sindiwa? No. So, what are you doing at work on a Sunday? Yes, asubuhi, kifika asubuhi masaa mbili hivi. And then? Naenda ofisi. Kifika kwa ofisi, kuna na maendeleo anashughulikia. Juu kuna, for example, Monday to Saturday, watu kuwa busy sana. Sasa mimi, kuna staff unachua na napeleka. Sasa nikafika masaa nane, chama nikaenda chama, ndo nikarudi, ndio sana nikambiwa, hapo kwa chama ndo nikapigiwa simu. Mamako haonekani. Sana nane? Na unapigwa saa nane hivi, mamako haonekani. Sasa muliza kama ameenda wapi, maybe ameenda. So, unaweza kumbuka the exact time ulipigiwa? Kitu, saa nane na nusu hivyo. Saa nane na nusu? Na. Kanielezea mamako kama amepita ametoa kidogo sijui ameenda. Kamuliza uliacha gate wazi ama gate. Kwani hatokangi peke yake? Hatokangi peke yake. Jota watoki nje tumwachilia nje juu. Maybe hiyo sasa najua uwezi mwachilia jua kuna hiyo shida kile kidogo anaweza aruka tu natoke. Ama anaweza toka tu hivyo. Na kitoka pia juu mlango huwa anakuwa confused. Akienda hivyo anaingia kwa jirani. Oh. Yeah. So wewe uliacha mlango wazi? Sikufunga na ki. Nikatoka. So, Felix anasema ule mcall. Okay. Why would you notice mom hayuko like being... Like mimi sikuangalia masaa. Unajua sasa hiyo sasa je niliingia mimi nilishtuka. Kwenda bedroom simpati, kufungua choo simuoni, kwenda sitting. Sasa si unaingia na sitting simuoni, kwenda kitchen simuoni. Kwa nini story yako iko na big crisp? Inaitangwa discrepancies mingi sana. Cause unasema mtoto yeye alienda shule saa 8. Si ndio? Then unasema ulikuwa kumpick. Na huyu anasema ulimpigia saa 8:30. Ina make sense? No. Kwa nini hai make sense? Juu huwezi niambia ulipeleka mtoto yeye shule saa 8 na saa 8:30 ukaenda kumpick. Ina make sense? Amana, it makes sense hapo. Juu hata mimi. Sanane na sanane na nusu unampika. Hai make sense, Edna. Siamini. On top, hai make sense mtoto mwenye anaenda shule kutoka Monday to Friday, on Sunday aende shule. Na kama ingekuwa on Sunday anaenda shule, maybe tungesema ni ile tunaitanga school, tunaitanga aje ile school discussion, kuna discussion. Education Sunday. Yes. Sinaitanga education Sunday. Yes. Si expect mtoto aende saa 8. No. Si anaenda kuanzia asubuhi. Naam. Ndio anaenda church na watu wao wengine. Yes. Why is it is not making sense? Kama mimi na kuna something is fishy somewhere. Edna. Mhm. Your husband anasema something is fishy somewhere. Is it true? Mhm. Si mimi nasema ukweli venye kuliako. Ndio hata mimi nikikumbuka vizuri, nikikumbuka vizuri. Mama yangu na yeye sasa ngine wapatani. Wapatani? Naam. Kwa nini? Sinajua. Kama hizi maisha unasipata kama sisi wako anamwambia anaenda anampigia story ati huyu msichana simwangalii vizuri, si mzuri kwa dadangu. Sasa ni hivyo mama yangu kaza kumchukia, sasa anachukia na wote. Yeah. Is it true? Hey, watu wako wanipendi, wananichukianga. Wanaambianga kijana yake lazima ataoa. Sasa na mimi siwezi kubali, ninampenda. Lakini hiyo haiwezi kuwa ati ni story na mamake kupotea, hapana. Lakini wao sasa wanasema venye mama yao amepotea, mimi ndio nimetuma mama yao apotee. Hey, Edna, how do you know about this story? Ara sijui kitu mimi. Director. Hebu kama
Hii story si venye tulikuwa tunafikiria. Ah, hapana. Hii story si venye tulikuwa tunafikiria. Yeah, kuna discrepancies mingi. Huyu anasema the mom, mama huyu, mother-in-law, alipotea 3 days ago. Huyu kumuuliza 3 days ago, mama alikuwa na nani kwa nyumba. Anasema mom walikuwa na huyu peke yao kwa nyumba. Huyu alikuwa job, eh? So huyu alikuwa na mom kwa nyumba. Kumuuliza alinotizaje mtoto alikuwa amepotea, anasema alikuwa ameenda kupick mtoi akitoka shule 3 days ago. Sasa huyo alikuwa ameenda kupick mtoto. Mtoto. Ndio akanot kurudi akanot his mom hayuko. So tuanze hapo. 3 days ago. Ni lini? Today ni? Today is on a Tuesday. So 3 days ago ni? Saturday ma Sunday. Ilikuwa Sunday. Sunday. Exactly. Sunday. So namuuliza mtoto alikuwa anafanya nini shule on a Sunday? Sawa. Huyu akasema mtoto walikuwa ameitwa shule masaa ya saa 8. Mtoto. Wakalikuwa ameitishwa na shule masaa ya saa 8. Nikauliza huyu ulitumia ujumbe saa ngapi? Mama kwa missing. Akasema alipigwa exactly to that. So nikauliza huyu kama mama alikuwa ameitisha, kama shule ilikuwa imeitisha mtoto. Do you mean mtoto angeenda saa 8? Na by saa 8 na nusu shule imemrudisha. Is it making sense? Is it making sense? Hapo kuna mambo fiche. Hapo mambo ni piche. Mambo ni piche hapo. Piche kabisa. So mimi hata kitunikuwa na prefer what we can do. Si akona simu. Akona ukona simu? Nikona simu. Hebu tusaidie nayo. Simu yake. Ni nayo hapa? Ni nayo. Naam. Hebu tuweke pattern. Anajua. Anajua, eh? Sawa. Sawa. Hii hata bila kuangalia. Tuweke ADC. ADC, ADC bila hata kuangalia. One, eh? ABC one. Edna. Vita yako na mother in law inatoka wapi? Anipendi. Kwa nini hakupendi? Sijui kwa nini anipendi. Mimi venye tu alinionanga hivyo aliambia kijana yake huyu hapana. Alisema hapana anipendi. Ndio namjaja ama ni kweli hakupendi. Anipendi, si hata wewe mtu akupendi si unamwangalia anga venye wanga na behave. Juandi tumeshinda na yeye, mimi naona tuko vizuri. Sasa kijana yake akikuja anamwambia eh huyu sijui bibi yako aniangalie, sijui anipe chakula on time, sijui nini, kazi tunatoka kwa nyumba naenda na zurura. So anamwambia vitu mbaya mbaya kwangu, unaona? Yeah. But mother in law afai kukupenda, si manya anakupenda ni Felix. Lakini sasa unajua yeye anafuatilia mamake. Sasa inakaa ni ugomvi kwa nyumba, tukai andi na amani. Could that be the cause mother-in-law say ako missing? Sasa hapo hapana. Si eti mimi ndio niko sijui padi yako, sijui. Felix. Yeah. Could that be the cause that your mother say ako missing? Hapo naye sisi danganya. You sometimes unapata kama wanaelewana na nikifika tu hivi wote wametoka. Sasa anaweza maybe kama kuna kitu anajua kumhusu. Anaweza nielezea mwenyewe. Jinajaribu mama anaitwa nani? Mama yangu anaitwa Penina. Eh? Penina. Helena. Penina. Oh, Penina, Penina. Naam. So, Penina na Edna. Wako wanasikizana. Ile thing umeona? Umeona hapa? Ha? Umeona hapa? Ah. Did you is this person? Mama ni nani? Ni mamangu. Ni mama? Mhm. You know how to read? Right. Yeah, yes. Nataka tusome tu na wewe. Hebu kuja unaonyesha kwanza wapi? Wapi? Kwanza hapa. Oh, hapa. Junashindwa kama anasema mama amepotea na kwani ni mama mgeni. Naona hapa hivi anamwambia mission.
accomplished. Yes. Finally, at least, naweza kuwa na peace in my mind. Huyo, sidhani atawahi kuja kuonekana tena. Akwende huko, sahi, ajue, mimi ndio tu nimebaki. Huyo akamwambia, well done, my daughter. But please, after this, delete these messages. Staki kitu yote inaweza kuja kuonyeshana ni wewe ulifanya hii. Siwezi taka kuona jela. Huyo anamwambia, mom, everything umeifanya tuko utaratibu. I hope this goes well. Kwanza especially hii nyumba. Kwanza especially hii nyumba. Sahi. Tulia. Pia sasa ajue. I also married to his son. Achana na simu yangu. Ako wapi? Simu yangu. Director, hebu ninyonga hiyo kitu nikuonyeshe. Tupe hiyo simu. Hapana. Simu ni yangu. Hebu ninyonga hiyo kitu, tupe hiyo simu. Simu ni yangu. Tupe hiyo, hebu